good. Unaitwa lunch na unakimbia. It is always not good for anybody to invite you at the okatokari. Na wewe unakimbia tu kama kondoo unakimbia tu. No. Take to know why the dinner. Why the lunch? Ni ya nini? Na ukienda huko, iombe abia Mungu. Kama hii dinner itaugusha bomba yangu baba. Wacha yule analeta chakula tewe, hiyo sahani yaguke chini. Wanaweza zibe sana. Verse 19 of 1 Kings, nasema, verse 4, but he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under the broom tree and he prayed that he might die. Remember the woman? He was just looking for a last food that they might die. Kwa sababu ya kukula na huyu mama, Elijah mtumishi wa Mungu, naye ameanza kufikiria kukufa. That is how powerful.